Okay, sawa. Ni jambo gani ambalo ungekuwa na uwezo unatamani ungewafanyia wanaume? Mie natamani, yani ninachotamani kama ningekuwa na uwezo, ningewapa wanaume wote duniani wanaohitaji, ningewapa penzi. Yani ningelala wanaume wote wanaohitaji penzi na wananyimwa, natamani ningewapa wao. Ningeandika barua au wanaonyimwa. Yani nikijua huyu kanyimwa, nikawa na uhakika anahitaji, mimi ningempa yeyote duniani. Sasa ufanye huo mchakato. Na mume nimeolewa, kitu ambacho kiwezekana. Ndio maana nimesema kama ingewezekana. Jamani, amna naweza kufanyika ikawezekana hii. Watu tukapata fursa. Kwa sababu nimeolewa, alafu ni kimaadili haipo, lakini ingewezekana. Mimi ningempa kila mwanaume penzi. Yaani mfano ingekuwa mimi ni kuku. Hii ungekuwa. God, ndio maana nimesema kama ningekuwa kuku au mbwa. Aende, nasema kwa mfano ndio ungekuwa. Lakini sasa ungekuwa. Mbona kuku hafi wala mbwa hawafi? Yaani kama ingewezekana, mimi ningempa kila anahitaji penzi, ningempa. Sababu watu wananyimwa bila sababu za msingi. Hiyo kitu inaniuma sana. Salamu lako, tutakaa kikao tujadili na jengo hapa.